Yes? Ho, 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 ho. Victoria Court. Mzee, ni wewe. Wah, wah, wah. Hey, mzee. Haya. Ataka kako hivyo? Haya. Nini umekaa mkutu? Ni Father Christmas. Ai, Father Christmas kwa ninaongea Kiswahili. Eh, nilipata kazi. Unaweza nitia mtoto ni mgift? Tugi! Kujo wane Father Christmas. Ho, ho, ho. What's my name? Father Christmas. Uh-huh. Mm. Aha. Now, do I look like Father Christmas? No. I have to wear glasses. Okay. But niko na zawadi yako. Sarah, don't open here. Go and open there when I go, eh? Kwani umemletea nini utaki akifungulia hapa? Because it's a taboo kifungua kama Father Christmas ako bado kwa nyumba. Wait. Hii ni Dutch versus Netherlands wanacheza. Tugi! Ebu kuja nino umeletea nina Father Christmas. Kutu nasiki kutoka hapa kwenye tangu mbata vikimbia. Ebu nione. Usipereke mama. Did you love my gift? No. Why? Father Christmas, you give me toothpick. Are you serious? Yes, I'm serious. Nida ilipatikana. Enda upereke kitchen. Thank you. Na wazazi tusaidia watoto ku appreciate hata wakipatiwa vitu ndogo. Yani umemletea toothpicks. It's the small thing that matter. Anyway, wacha nijapeka mwisho kabla. Hapana, fanya hivi. Victoria kote kuna Santa deals this December on all items, sio viti pekee. Wewe aende ujichukulie vitu tulie kwako. Victoria kote. Eh? Mombasa Road, Zika Road, Park Road. Zote, zote ziko na Santa deals. Karen. Exactly, walifungua mpya. Kanaenda vizuri. Ni hivyo, enda uchukue vitu tulie kwako mzee, ukawatch hiyo mpira unasema. Hiyo Dutch na Netherlands. What? No, round of 16 tuko pamoja. Tu kifungulia Father Christmas aende. Ni hivyo Father Christmas. Anauliza kwa nini? I know. Kama unionyesha hizi ni. Wacha aende akanunue viti. You have new seats. Wow. Wacha aende akanunue viti. Yes. Amfungulia. Asante, ho ho ho, Merry Christmas!